na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu kwako leo, kila mtu anajua anakokwenda ama kuna mahali anakokwenda. Na ukinapokwenda kwenye vituo mbalimbali kuchukua basi, utawapata watu wako wengi sana. Ina maana kwamba pia wao wanasafiri. Ina maana kwamba kama wewe pia unasafiri ama kuna mahali unakokwenda, ujue ya kwamba pia kuna watu wanajua wanakokwenda. Lakini unapoabiri gari ukaingia ndani kwenye basi, utawapata abiria wengi sana na pia wanasafiri. Kumbuka ya kwamba kuna wale wanasafiri wakitumia lisali moja, lakini kuna wale wanatumia siku nzima. Kuna wale wanachukua siku kama mbili ama siku tatu, kulingana na huli walioilipa na pia mahali wanakokwenda. Ukiwa ndani ya gari mkao unasafiri na mkafika mahali ukaona wengine wanashuka, ukajua ya kwamba nauli yao imefikia pale ama gharama yao imewafikia pale, na hapo ndipo wamefika. Wanaposhuka usiwe na wasiwasi, wacha safari iendelee. Na ukiwa mnaendelea kusafiri, wengine ukachukua masaa mawili matatu wakawa wanashuka, na wewe ukabaki ndani ya basi, usiwe na wasiwasi. Bora dereva yuko ndani ya steering na gari linakwenda mbele. Na ukawa mnaendelea, ukaona wengine wanashuka, mpendwa, usiwe na wasiwasi. Bora dereva yupo ndani ya gari. Unakokwenda utafika. Ina maana kwamba wanaposhuka usiwe na wasiwasi. Ina maana kwamba kuna watu mtaanza nao safari, watapokea baraka zao mapema. Wakizipokea usiwe na wasiwasi, ujue kwamba hapo ndipo wamefikia. Na kama wewe haujapata, ina maana kwamba unakokwenda ni mbali, utapata tu. Bora dereva yuwe ndani ya gari. Bora uko na Yesu, unakokwenda utafika. Inawezekana mko mahali fulani, mnafanya kazi kwenye kampuni, ofisi yoyote, ukaona wengine wamepewa madaraka, wewe uko pale pale, usiwe na wasiwasi. Ina maana kwamba hapo ndipo wamefika. Wewe endelee na safari, kwa maana unakokwenda ni mbali. Unapoona jangwa ni kubwa, ujue kwamba baraka zako pia ni nyingi. Unapoona unapitia kipindi kigumu, wewe usiwe na wasiwasi, ujue kwamba unakokwenda ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, nataka nikutie moyo. Wakati utakapoona wengine wanapanda viwango au hujapanda, usiwe na wasiwasi. Unakokwenda ni mbali. Bora Yesu yuwe ndani ya gari tu. Unakokwenda utafika. Usione maumivu unapoona wengine wamepanda, ina maana kwamba siku yao imefika. Kumbuka, mnaposafiri kuna wengine wanachukua dakika 30 wafike, ina maana kwamba kile wanachokitafuta wamekipata. Kumbuka, mbwa na elephant na ndovu walipata mimba pamoja. Mbwa akapata mimba kwa haraka haraka kazaa. Elephant alipopata mimba hajazaa, hajajifungua kwa tu. Mbwa akamuliza, wewe umebeba nini? Mbona mimi nimepata mimba nikajifungua, nikapata ingine nimejifungua, wewe uko pale pale? Ndovu akamwambia, siku nitakapozaa, dunia itatindika. Ina maana kwamba ndovu alikuwa mbeba kijitu, amebeba kitu kikubwa. Unapoona wengine wanapokea kwa haraka, wamebeba vitu vidogo, na unaona kaina kawia, wewe mgojee Bwana. Endelea kusukuma maombi, endelea kumtafuta Bwana, usiwahi kata tamaa, kwa sababu kuna wengine wamepokea. Wanapopokea jua ya kwamba yako yuko njiani. Wanapofanya harusi jua yako yuko njiani. Wanaponunua magari ukajua yako utanunua na ni nzuri kuliko yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipate shida.
unapoona wengine wamepokea. Usiumie sana unapoona wengine wamejenga manyumba. Usiteseke sana unapoona wengine wamenunua magari. Ina maana wamefika kwenye kituo ambacho walikuwa wakienda. Lakini wewe bora dereva awepo ndani ya gari, utafika unakokwenda. Usiwe na wasiwasi. Bora uwe na Yesu, utembee na Yesu. Mpendwa, unapokwenda utafika. Ujumbe wangu kwako, usishuke ndani ya gari wengine wakishuka. Ina maana kwamba nauli yao imefikia pale, endelea na safari. Usimwache Mungu kwa sababu kuna wengine wamepokea haraka, wewe haujapokea. Usizunguke kwa makanisa kwa sababu uliyokuwa naye amepokea, wewe unakimbia kimbia ili upokee. Kaa pale, mngojee Bwana. Hakika siku yako itafika, na itakapofika itakuwa kama ndoto. Mungu atakushangaza, Mungu atakubariki. Ujumbe wangu kwako leo, usishuke kwa gari, usimwache Mungu. Unapoona wengine wanashuka, wewe baki ndani ya gari. Bora dereva iwepo, bora Yesu awepo, awezi potea, awezi kukupoteza. Utafika unakokwenda. Majina yangu ni Apostle Joseph Mapendo wa Bethel Prayer Sanctuary hapa hapa Nairobi, Umoja Caritas. Tunakupa nafasi Jumapili hii, tuko na ibada mbili. Ya kwanza ni saa moja mpaka saa tatu, ya pili ni saa nne kamili. Tunakupa mwaliko, njoo ukutane na Mungu wa matendo makubwa. Hakika hapa yupo Mungu. Njoo, maisha yako yatabadilika.